Kumekucha tena. Bonenkei mimi nataka niseme kitu. Dunia hii kuna watu wakikufundisha uelewi. Wazazi kugombana na watoto wao huko. Kumbe tatizo sio watoto, tatizo kuna walimu hawaeleweki madarasani huko. Sasa kesi hiyo imekujaje? Mbona sikuelewi Makonde? Juzi kuna kijana yule chini pale anasema hii kompyuta yeye anaita PC huko. Anasema hii kompyuta muda mwingine unatakiwa ifanye installation, inakuwa inakufuatilia hii virusi. Mimi kusikia maneno yale nikasema bwana wewe na mimi unifundishe niende kufanya installation hiyo. Nikalipa pesa kanigea kidude hiki na kuja hapa. Angalia hapa nimegoma hapa iendelee hapa. Kwake yeye kule kafanya vitu vyote mpaka mwisho amna hata kitu. Hii inamaanisha mimi sijaelewa somo hili. Nimekupata. Sasa mimi nakupa jibu tofauti. Iko hivi. Hapo tatizo sio mwalimu wala sio wewe. Of course anaweza kalaumiwa kwa sababu hajatoa maelezo yote. Ilibidi akwambie bwana kuna kipindi inaweza kukutana tatizo hili, fanya hivi. Lakini usisahau hapa ndo NK. Hapa unapewa kila kitu. Tatizo simple ni hivi, kinachotokea hapa ni kitu kimoja. Diski yako haina tatizo wala Windows haina tatizo wala flash. Kinachosababisha tatizo hilo ni mfumo wa diski ambayo unaitumia. Muda uliopita katika masomo yaliyopita tulisoma mifumo ya flash. Tukasema kuna kitu kinaitwa FAT 16, kuna kitu kinaitwa FAT 32 na kuna kitu kinaitwa exFAT. Lakini pia mwisho kuna mfumo unaitwa NTFS. Na tuliona tofauti zake. Na tukaona namna gani ukitumia mfumo wa FAT kinyume na NTFS kuna kipindi hata mafaili yako huwezi kuyatuma. Na kwa kuongezea tu ni kwamba kwa vile shirika la Mac liko serious kwenye mambo ya security, ukitumia flash ya mfumo wa FAT utapata tabu kuisoma kwenye kompyuta ya Mac. Lakini tumeona devices zingine zote zinahitaji nini? Mfumo wa FAT. Tazama video ya hapo hiyo. Usianze hapo unajiuliza maswali kivipi. Tazama video hiyo. Sasa na katika diski ni vivyo hivyo. Kivumishi la DDS ndio. NK iko vizuri kila sehemu. Kozi ya Kiswahili inakuja. Tumetoa kitabu cha sarufi. Muda si mrefu kitatangazwa kwenu kwa mtu ambaye anataka kuiva. Juzi tumeingia katika upande wa huko AI huko kutengeneza maroboti huko, tumeona vitu havielewi tukatoa kitu chetu. Hii ni NK. Diski ina mifumo yake mikuu miwili. Kuna mfumo wa MBR na kuna mfumo wa GPT. Hii mifumo inatofautiana. Windows ambayo inashuka kwenye MBR huwezi kuishusha kwenye nini? GPT. Na kinyume chake ni vile vile. Yaani huwezi kushusha window ya GPT kwenye MBR. Lakini NK kwa vile ni professional, watu wamesoma namna gani unashusha kama unavyohitaji. Yaani kompyuta imeona hapa imekataa. Kwa nini? Kwa sababu huyu anatumia diski ya MBR lakini window yake inahitaji GPT. Sasa hapa tatizo liko moja kati ya vitu viwili. Ima flash yake iko kinyume na BIOS au BIOS iko kinyume na disk. Sasa tutaingia ndani sana, unataka kuingia ndani sana zaidi maelezo, unataka kujua kwa nini baadhi ya kompyuta au kompyuta nyingi mwisho wa partition ni 4. Kwa nini hawafikishi zaidi hapo? Wakati mifumo ukichange unaweza kuweka partition mpaka 200 kwenye diski moja. Kwa nini? Jaza form uimarike. Tatizo letu alisolve kama ifuatavyo. Turudi kwenye setting kule tuangalie. Ukiingia kwenye BIOS, madamu hii kompyuta angalia hapa, mimi nitaisolve kisimple tu, basi nataja kufungua BIOS. Kivipi? Angalia hapa tulipofika. Diski imemwambia hivi, ujumbe umesema hivi, hatuwezi kushusha Windows, Makonde utulie. Hatuwezi kukushushia Windows tafadhali. Tuelewe vizuri. Kwa sababu hiyo diski yako ni MBR. Hiyo Windows nataka kushukisha wewe hiyo ni GPT. Mimi najuaje kama Windows ni GPT? Kuanzia Windows 10 kwenda mbele karibia zote zinahitaji mfumo wa GPT. Zikishuka kwenye MBR maana yake alishusha naelewa au BIOS iko automatically. Kwa ina change yenyewe automatically. Upo? Kwa hapa njoo tuangalie na hii kompyuta. Utajuaje kama automatically? Utakuta flash unapoiweka inakugia option. Na hii automatically sio kompyuta, no, inakuwa ni flash ulivyoiandaa. Mtao iko hapo kwenye flash. Umeona hapo kwenye setting hii ya programu yako wakati unaandaa kushushia window. Angalia hapa, anakuambiaje? Partition scheme. Unataka iwe GPT au MBR? Angalia. Ukichagua GPT
anakuambia hapa option ni ipi? Moja tu, UEFI. Sasa UEFI inatumia mfumo gani? GPT. Kwa maana yake diski yako lazima iwe GPT kama flash umeiandaa hivi. Kama diski sio GPT, lazima uifomati ili uifanyie conversion, uiconvert. Itoke kwenye mfumo wa MBR iwe GPT. Tatizo lake liko wapi? Ukiconvert data zako zote ulie, bye bye, zitakuaga. Kwenye NK huko watu wamesoma namna gani unafanya mambo yako bila hata ya kufuta data. Yaani unaweza kuifomati diski kama ndio imebidi ufomati basi na data hata moja kufutika. Jazo form. Hiyo njia tumefundisha pia. Lakini pia wamesoma nini? Wamesoma njia ya kuiandaa flash mfumo unakuwa chanya, kwa maana ima GPT ima MBR. How? Njoo hapa mwambie bwana mimi nataka MBR. Hapa atakwekea nini? Anakuambia BIOS au UEFI. Kwa kama ile flash ya Makonde imeandaliwa hivyo itakuwa rahisi kuchange. Maana yake hatutopata tabu. Njoo tuangalie. Kwa bahati nzuri Makonde inaonekana nini? Flash yake imeandaliwa vizuri. Imeandaliwa chanya. Kwa hapa mchawi yupo kwenye nini? Mchawi hapa yupo kwenye kubadilisha mfumo. Angalia hii flash ya juu imeandikwa UEFI. Mfumo huu ndio ambao unahitaji GPT. Kwa hiyo anatakiwa atumie mfumo si GPT. Wengine ananiambia kama mimi nimetumia BIOS imefungwa je? Kwenye BIOS kama BIOS yako haiko automatically, kwa sababu hapa pia huwezi kutumia kama BIOS haiko automatically. Lazima uiseti iwe automatically. Kivipi? MBR inahitaji mfumo wa legacy na GPT inahitaji mfumo wa UEFI. Kwa hakika unamwambia auto, maana yake ima legacy ima UEFI. Ili flash yako kiandaliwa chanya una uwezo wa kuchange bila haja ya kuformat vitu. Okay, kwa maana tukibadilisha hapa kila kitu kitakaa sawa. Of course, chagua hii ya chini. Kwa mchawi yuko hapa, mimi nimechagua. Njoo tuangalie. Next, kubali, next. Chagua. Tumefika hapa, okay. Tunaanza upya. Imeformat yet? Kuna tatizo? Hamna tatizo. Next. Hii ni NK. Si sawa, tunasema tunataka wewe uwe more than a professional. Somo hilo linaandaliwa. Hapa ni wapi? Hapa nipo sehemu fulani huku Misri. Baada ya kuelewa kazi zangu, wamenipa hiki kituo ni wasuke vijana. Hapa hiki ni kituo kinaitwa Jumuiya ya Afrika. Manake hapa wanafunzi wote wa Kiafrika na wengine wote ambao wanasoma katika nchi hii ambao wanafikia zaidi ya 1040 watakuja kusukwa wakasukika na NK computer training. Tumeingia hapa. Okay. Somo linalokuja ni hili hapa. Somo gani linakuja? Hizi kompyuta nitaziseti ziwe zinakontroliwa na kompyuta hiyo moja tu. Ushaingia internet cafe, utakuta kuna mtu kakaa kwenye kompyuta yake anakukontrol wewe. Muda ukiisha akakuzimia, unalialia, niongezee bwana nakulipa hata 500 bwana. Mfumo ule kautengenezaje? Somo linakuja, watu wajiandae. Tunakumbusha, kuna kozi inaendelea, unataka kuiva? Link ipo chini ya kila video ambayo sisi tumeishusha. Unapoenda kutazama comment, juu yake kuna kitu ameandika more. Ukibonyeza hapo utakuta kuna maelezo kibao ambayo ameandika aliyetuma video. Kwa hiyo utakuta kuna mambo ya mawasiliano na vitu mbalimbali. Hii ni NK. Lengo letu hasa wewe uwe more than professional.